Na makasisi wakuu wanaohubiri humu nchini wamekemea wafadhili wa hoja kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua. Kulingana na viongozi hao, hoja hiyo itabatilisha uamuzi wa Wakenya. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Alice Diana, viongozi hao wa kidini pia wametoa maoni yao kuhusu masuala kadhaa humu nchini, ikiwa ni pamoja na kuanza kutekelezwa kwa bima mpya ya afya na mswada wa mashirika kidini ya mwaka 2024. Huku mchakato wa kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua sasa ukitarajiwa kwanza kufuatia hoja ya kumtimua iliyowasilishwa rasmi bungeni na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse, makasisi wakuu wamekashifu wafadhili wa hoja kumwondoa madarakani. We demand that the president must lead in dealing firmly and decisively with the runaway corruption affecting some of the key sectors of the government, namely health, education, and national security. We want to alert all politicians that time we have is time for development, not politics. We had the time of politics to choose those who are leading now. And so we need to stop politics or attacking one another left and right. That will not save this nation. So the time we have now is development, address peace. Na huku bima mpya ya afya ikizinduliwa rasmi hii leo, kanisa limetaka uwazi katika utekelezwaji wake. We demand president reassure Kenyans that the newly created Social Health Authority and SHIF will be implemented in total transparency for the benefit of the achieving the universal health. Viongozi wa kanisa pia wameitaka serikali kuhakikisha kuwa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu unawafaidi wa Kenya wote bila ubaguzi. We demand that the higher education funding model will serve all Kenyans without discrimination on basis of class, tribe, sex, age, or religious affiliation. Viongozi hao wa kidini pia waliibua wasiwasi kufuatia visa vya utekaji nyara vilivyoshuhudiwa hivi majuzi nchini. We demand that the president must personally reassure Kenyan citizens who criticize government will not become victims of illegal abduction by other security forces whose made is to protect all citizens of Kenya and assure freedom of expression. Viongozi hao wa kanisa vilevile wamesema kuwa wako tayari kupinga mswada wowote ambao unahitilafiana na shughuli za kanisa. Statement. Alice Diana, Dira ya Hope TV, Nairobi.